Kwa nilikuwa naamini kwamba watoto waweza wakaelewa kitu chochote bila kuwa na stick around. Kumbe I was very wrong. Kupitana na mpango huu basi wa dreams, baada ya kuwa nimepata ile elimu nikabadilika kabisa, hadi kila mwanafunzi alikuwa anajua kwamba mwalimu kabadilika, kwa sababu nilikuwa naimba nao, tunacheza nao, kwa inaonekana kwamba ni mbadala wa fimbo upo.